Katika masomo ya advanced tumesoma hivi karibuni namna gani unabadilisha herufi kutoka ndogo kuwa kubwa na kutoka kuwa kubwa na kutoka kubwa kuwa ndogo. Na watu wameiva mpaka basi. Baada mwisho wa somo hilo tulisema hivi tutatoa test app. Test ni kuna program tulitengeneza kabla ya hapo. Hii hapa hamna haja kuielezea sana, ambayo ndo tumeanzia kiufupi. Kwa maana kama unataka kuanza, anzia huko sio na kuja hapa ndani ya gari mbele. Utaumia, mimi nakupa onyo. Anza hiyo somo hilo. Anza hilo somo ndio malizie. Hapa sisi tunafanya update, hii ni update au tunafanya upgrade. Of course ni update. Tunaongezea, tunatoa matatizo, makosa, tunaweka vitu vipya. Okay, njoo tuangalie. Hii program ni kirani hivi sasa, nikamwambia hapa sasa hivi kwa mfano yani hii program nikaandika kwa mfano labda Kilimanjaro. Kilimanjaro. Nikipiga enter ataniletea Kilimanjaro, nikibonyeza hapa control nikamwambia search, atanifungulia Google na kusearch Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro umekuja vizuri sana. Hongera, umefanikiwa. Lakini kuna kitu hapo hujakielewa katika program. Kwa mtu ambaye yuko advanced anaweza kajaba akafanya makusudi tu akafanyaje? Kaiwasha program yako au hata sio advanced, mtu akaja akamwambia bwana kaandika bwana Tanzania flag. Yaani anataka program isearch bendera ya Tanzania. Akija hapa papa angalia neno limeishia Tanzania tu. Flag imeachwa. Ukibonyeza hapa maana yake search itakuja neno Tanzania peke yake. Na kweli itasechiwa Tanzania peke yake. Mianza bendera zake kwa maana yake anataka neno lifanyaje? Liunganishwe. Kwa nini limeachwa? Kwa sababu sheria za link ya uruhusiwi kuweka space. Upo eh? Kwa hapo ndo nasema bado kuna kitu ndio nikiondosha. Kwa maana yake hapa una changamoto ya kuondosha space. Lakini nilisema badala baada ya kumaliza somo la kujua namna gani unaandika upper case na lower case, una uwezo manake wa kutengeza wa kuondosha tizoili. Ndio maana nikasema test hiyo tekelezeni ili tuifanye hii program iwe nini? Advanced zaidi. Njoo tuangalie leo namna gani unaondosha hii space. Kiwe pesi tu, ukirejea somo lililopita ni kwamba tulisema hivi unapotumia hii kodi ya strlen inakugea option ya kuhesabu herufi moja moja au kupitia kile herufi na kuipa sheria. Maana yake unaweza kuipa sheria ukaiambia bwana kama kuna space fanya hivi. Kwa sababu sisi tulisema pale kama kutakuwa kuna herufi ndogo iwe kubwa. Sisi hapa nataka tuwe space, ndio. Unaweza kusema mahesabu ya space fanya hivi magumu. Okay, njoo tutumie hiyo hiyo strlen. Usichokijua ni kwamba strlen yenyewe inatoa space. Kivipi? Njoo tuweke ile strlen. Tamwambia hivi. For maana yake bila shaka itakuwa ni for nini? Int, sio tulivyosoma. Nitamwambia hapa strlen, strlen. Taeka nini? Tumesema hii inachukua jina la string. Kwa nitamwambia x. Maana yake hapa string yetu si x yap. Hata tuweke jina ni kuliweka ili mtu asipate tabu. Ni ite search. Kwa hapa nitaita search. Search. Nitaifunga. Programu hii hapa manake hii kodi nimeweka sababu gani? Ili ipitie kile kinachoendelea. Alafu hapa nitaandika labda key, yani funguo. Penda kuandika majina ni kueleka katika variables zako ili kama itatokea error unajua error iko wapi. Yani uende wapi moja kwa moja. Usiweke x, m, y, sijui nitakupa tabu siku. Okay, mimi nimeandika hapa kwa maana yake sasa hivi strlen inapitia kila herufi katika hii string. Ndio sasa tumemwambia kule tulimwambia hivi kama kuna herufi ndogo ifanye kuwa kubwa. Tulisemaje? Tumemwambia hivi if nini? If hii search mimi nimeita search, si ndio? Search. Maana yake hapa itakuwa ni array. Kama hii array ya search nitaikia i kimaanisha index usika. Kila index yake. Kama index yake ndani ya index kuna herufi kubwa zaidi au sawa sawa nini? A ndogo. Tukasema kwani tumesema A ndogo sababu ukiandika kwenye char kwenye character unapoweka herufi kinachosomwa nyuma ni namba, sio herufi. Kwa maana hapa inasomwa herufi, namba ya herufi ndogo. Ambapo namba ya herufi ndogo katika mfumo wa ASCII kwetu tulisema nini? Kama unakumbuka. Ndio tuangalie. Of course wa muhimu sio lazima kuhifadhi, lakini vizuri kama utahifadhi vitu simple. Hizi namba kuzihifadhi tu herufi ndogo za sana ngapi ni simple. Utakuta hapa herufi ndogo imeanzia na mangapi? Hii herufi kubwa 65, herufi ndogo ni 90 ngapi? 97. Kwa maana yake kinachokusudiwa hapa ni hii namba 97. Kwa hapa niwaambia hivi, kama herufi itakuwa ni sawa sawa, ni kubwa zaidi au sawa sawa A ndogo.
end, lazima useme end hapa ili ufunge. End nini? End ndogo zaidi au sawa sawa z. Kwa nini tulisema hivyo? Tulisema kwa sababu ili isije kavuka zaidi ya z. Kwa sababu sema hapa zaidi tu kuna herufi ni z huko. Kwa maana yake ananiambia hivi iwe ni kubwa zaidi ya a na ndogo zaidi ya nini? Ya z. Yaani herufi hizo kwa hapa katikati katika hizo herufi. Nini cha kufanya? Zibadilishe ziwe kubwa. Tukamwambia hapa afanyaje? A print f. Nitaambia hapa niletee print f. Sasa hivi atahitaji hapa. Tuwekee hapa. A print f nini? Print f at a print c, sababu hii ni c ya kawaida, si ndio? At a print c, hata tuprint hiyo kwanza ili tuone kazi yake, baada tuprint hiyo nyingine. At a print hiyo kama array, taambia search. Search nini? Toa 32. Maana yake nini? Akitoa 32 itakuwa herufi kubwa. Nitaambia hii ni array, maana yake asije akachukulia kama sio array. Okay. Nimwambia atoe 32. Kwa maana yake akitoa 32 itarudi nini? 65, kwa maana yake itakuwa ni namba A kubwa. Njoo hapa tuangalie, na kama ni B itakuwa B ndogo, kama nini kila kitu. Mimi nitaambia hapa ni printia hii program. Do. Nikiandika sasa hivi mama, utakuta mama imekuwa nini? Kubwa. Sasa nikupe siri. Hii command hii ina uwezo kutoa space. Kivipi? Ukiandika hapa mama mkubwa utakuta nini kinachotokea? Kaandika mama mkubwa bila space. Kwa maana kwa mfumo huu maana yake tatizo langu limeondoka eti. Maana yake inamaanisha hivi, kama nitakuja hapa nitamwambia aniprintie pia ile kodi yangu hapa. Usiweke hapa kwa sababu kuna return hapa. Yaani hapa kuna loop. Kwa maana yake maneno yako hapa yataprintiwa zaidi ya mara moja. Kwa kama unataka kuweka hapa hii search yako iweke huku chini kabisa huku. Na kwa vile ni mwanzo uiache kwa kusitaambia atuprintie app. Maana yake print kitu tena hapa chini. Yaani baada ya loop. Loop imeishia, ili ndo bano la loop la mwisho, sababu loop imetokea hapa. Loop imeishia hapa kwa print hapa chini. Nitamwambia hapa ni print nini? Angalia nikiweka hapa ataanza kuprint nini? Ataanza kuprint hii kisha ataprint hii, kitu ambacho kitaita matatizo. Kwa hiyo siweke hapa. Weka hapa. Weka juu. Weka hapa. Mwambie print f nini? Ipintie hiyo string ambayo inaitwa key. Key. Ila napo print hii, baada ya nakuja na print na hii, inakuwa imeungana sentensi na kuwa moja. Jutu yangalia, mimi nitaitoa. Nikibonyeza sasa hivi, nikimwambia do, nikaandika labda mama mkubwa. Utakuta imekuja mama mkubwa search moja. Maana kama nitabonyeza hapa italetwa hapa nini? Italetwa hapa mama mkubwa, umeona? Kwa maana yake tumepata suluhisho. Lakini changamoto iko wapi? Kuandika herufi kubwa ipendezeti. Nataka tuandike herufi ndogo, simple. Wewe acha hivi ilivyo, lakini hapo usifanye kitu. Mwambie usifanye kitu. Ipinti kama ilivyo. Kwa sababu ninachotaka tu ni kwamba hiyo space itoke. Bas. Ndio tena. Kwa sababu nikimwambia mama mkubwa, utakuta kaileta mama mkubwa bila space, umeona, na herufi ni ndogo. Kwa maana kama nitamwambia hapa sasa hivi nikimwambia, nikija hapa nikwambia Tanzania flag, ule mfano wetu ule. Utakuta imekuja Tanzania flag moja kwa moja, na nikibonyeza utakuta imekuja imesechiwa. Imependeza eti? Vizuri sana ongera. Lakini bado programu yako sio advanced. Kwa nini? Angalia hapa Google kwambia, yakwambia wewe unakusudia Tanzania flag. Kwa nini? Kwa sababu katika, kwa nini? Kwa sababu katika uandishi unatakiwa uweke space. Oh, sasa hapa jambo lingine. Nafanyaje hapa? Manake mtu wote ambaye akiingia kwenye Google akiandika hapa Tanzania flag, kwa mfano hapa kija hapa akaandika Tanzania flag, mimi hapa nikiandika Tanzania flag, utakuta Google imesearch na neno hapa liko vile vile na space, alijaunganishwa. Kwa manake umefanya fix, lakini njia yako uliyotumia sio, yani sio advanced. Ifanye advanced zaidi. Utasema sasa hapa tabini tu space, alafu niweke tena, mbona ina maana? Ah, nitaitoa space wakati inakuja hapa Google airejeshe. No, hiyo unazunguka. Take care. We are saving designer. We are saving mtengenezaji. We are saving engineer. Engineer sio kama kwa vile kaona nyumba imepakwa rangi vizuri anasema hii nyumba mzuri. No, no, no. Anaangalia imetengenezwaje. Kwa wewe angalia hivyo. Usiangalie tu nje. Hapa ni nje. Hapa ni sasa na nyumba imepakwa rangi. Wewe angalia nyuma imetengenezwaje. Google kafanyaje mpaka imekuwa hivi? Uzuri wa Google
anakuletea fikra zake kiwepesi juu kwenye search. Vipi, njoo hapa, uchawi kwa hapo. Tukwambiaje Tanzania, kumbe achokifanyaye ni kwamba hivi, kwenye kila neno, kwenye space yeye anaongeza alama ya nini? Ya jumlisha. Kwa kumbe kama utaweza kutoa space ukaweka alama ya jumlisha, umefaulu. Unasemaje? Fikra nzuri yeti. Njoo tuangalie, tuitekeleze. Kwa maana yake njoo sasa hivi tuangalie namna gani tunaongeza space hapa, tunaongeza hii alama ya jumlisha. Mimi nitakuja hapa nitawaambia hivi, hii sheria hii asante imependeza, lakini sasa hivi hatuhitaji hivi. Nataka nini? Tunataka hivi, kama hii array itakuwa ndani yake ina space. Space maana yake nini? Piga space, basi imetosha. Hizi zingine hatuzihitaji. Sio nataka space tu. Hapa tumemaliza. Nini cha kufanya? Cha kufanya hapa tuweke sheria. Maana yake hapa itabidi tuongeze sheria. Mimi nitaongeza sheria. Sheria gani? Nitamwambia search, mwingine atanambia mwalimu acha mabano. Sio tatizo. Kama search yani maana yake if ilivyo hii if sheria yake. Kama utakuwa baada ya if kuna kama moja tu au lazimiki kuweka yale mabano. Yale mabano tunaweka kwa nini? Tunaweka mabano yanaitwa block kwa lengo la kama kuna kodi zaidi ya moja zitekelezwe, kwa sababu search inarudia kodi moja tu iliyokuwa nyuma yake. Kwa mimi hapa kwa vile naandika search moja tu, kodi moja inaja. Kwa nitamwambia search sawa sawa, hii search hii array nifanyaje? Sawa sawa ibadilishe iwe nini? Sawa sawa isiwe hivyo, iwe jumlisha. Funga kozi yako nani yako imeisha, kodi imeisha. Kisha niprintie hiyo kazi. Kwa ataiprint kwenye loop ya, mwacha print kwenye loop. Kwa nini? Kwa sababu anatakiwa hii unachokinachoendelea hapo wewe kielewe. Yeye anaandika tena zile herufi moja moja. Ila wewe uhisi, kwa sababu hii program inajirejea kwa mujibu wa neno ulivyojiweka hapo. Kwa hiyo tunaambia sasa maana yake nikiprint hapa kazi imeisha ya, hapa tatizo lako limeisha. Njoo tu print. Mimi nitakuja hapa nitaambia bwana hata ni clear hii tuitole. Nitaambia niweke tena. Kanitolea, njoo hapa. Mwambie ni play hii program. Nitaandika tena Tanzania flag au nitaandika kama kawaida mama mkubwa. Ndio tunaanza ku mambo yetu pap. Kaandika mama mkubwa na kaeka nini? Space. Kwa maana yake sasa hivi kama nitabonyeza search atafanyaje? Atafungua mama mkubwa, atasearch neno mama mkubwa na hapa Google hata kukia error yote kwa sababu kutakuwa kuna space. Simple it. Kwa maana yake sasa hivi nikija hapa nikwambia bwana niandikie neno langu la mwanzo ile ambayo ilikuwa nini? Tanzania flag, bwana anajifanya anataka Tanzania flag, makonde kasoma Kiingereza, anataka andike Tanzania flag, aone sasa Tanzania flag, kasha kwa mzungu anafanya nani, anafanya mazoezi. Piga space. Akibonyeza anakuta Tanzania flag hiyo, makonde anafurahia ka control programming. Hidden K. Huko chini watu wanachimba huko. Usione kupo kimya. No, watu wanachimba huko. Kama hujaimarika katika masomo ya programming, jazo form. Sasa hivi tupo kwenye C. Yaani mwanzo kabisa kwa sababu si ndo lugha ya mwanzo. Sisi tunaisoma C kwa sababu lugha zingine zote zimetokana na C. Kwa maana inakuwa rahisi baadaye kuelewa lugha zingine. Jazo form. Njoo tumize kichwa pamoja, njoo uimarike. Kuna masomo kibao tumeyafundisha. Tembelea hii channel utaona kinachoendelea. Kujiunga na kozi zetu, kama unaenda ku comment utakuta kuna neno ameandika more. Hapo mara nyingi anayetuma video anaweka dada zake. Ingia hapo utakuta kuna linki ya kutufuata sisi. Jazo form utatufika. Senteni.